Ni the prince of Emirate Empire ndani ya Kagajambazi TV 42101 the golden voice Kagajambazi on air. Kabla uti nigigombo subscribe on channel yetu, share, like and comment, follow page yetu Instagram utoko Kagajambazi TV utakometisha kinomanoma. Najua umepata mwingine ndo maana unaniacha mi. Naelewa umependa kwingine ndo maana unachukia mi. Tunabio kwamba anajua umempata mwingine ndo maana umeniacha mimi. Naelewa umempenda mwingine ndo maana unachuki na mimi. Nayo ni baadhi ya maneno ambayo yanapatikana kwenye nyimbo ya Yuleboy Shiro Brown, msanii ambaye alikuwa kwenye record label ya Next Flavor Music, kwa sasa hivi anafanya kazi peke yake. So ngoma ni kali sana, ni ngoma kali kweli kweli. Kama mnavyojua ukali wa Director D akiingia kwenye nyimbo yako, ule jamani noma sana kwenye kudirecti nyimbo, ni noma kweli kweli. Kama quality, upande wa quality sinaga mashaka naye kabisa, amejitahidi sana. Lakini nimependa sana uimbaji wa kwake Shiro Brown. Nafikiri walio wengi sana hii ndio itakuwa ni mara ya kwanza kabisa kuona Shiro Brown akiachia kibao chake peke yake, na hii imetokana na yeye kutoka kwenye record label ya Next Flavor Music. Kama unavyojua alikaa kwenye record label ya Next Flavor Music karibia miaka miwili kama alivyosema kwenye interviews, na alikuwa bado hajaachia ngoma yoyote. Lakini kwa sasa hivi naona amekuja moto na ameachia ngoma yake ambayo aliahirisha ilipaswa itoke wiki mbili zilizopita kama sijakosea, lakini sasa nao ameamua kuiachia leo hii hapa. Ni ngoma kali sana, ni ngoma kali moja mapenzi sana. Kama umeachika, umeachwa, ukisikiliza ngoma hii hapa unaweza kutoa machozi. Ni noma sana kweli kweli. Huyu jamaa amejitahidi sana kwenye mistari yake, ameimba vizuri sana. Ni jambo la kumpongeza kweli kweli. Walio wengi sana wakisikiliza nyimbo hii, nafikiri kama anapitia kwenye nyakati ngumu za mapenzi, anaweza kaenjoy na kuburudika na kwenye nyimbo hii, na inaweza ikamliza kama machozi yake yapo karibu kabisa. Mimi nimependa sana the way jamaa alivyoenda na melody yake. Melody yake ni tam sana, tam kweli kweli. Kama umebahatika kusikiliza ngoma hii hapa, nafikiri utanielewa kabisa na utanipa bonge la big yes. Ngoma hii hapa imeshutiwa na Director D. Nimependa sana baadhi ya locations ambazo jamaa amezifanya, na kuna sehemu ambao anaimba na hisia kweli kweli, hisia kali sana. Yawezekana huyu jamaa anapitia wakati mgumu sana, anapitia wakati mgumu sana wa mapenzi, na msanii ili kuachia ngoma kali ya mapenzi yenye hisia kali kama hii hapa ni lazima upitie wakati mgumu kweli kweli. Mimi sio msanii, lakini ndo naambiwa hivyo. Lakini kuna lingine ambalo nimeambiwa, nimepenyezewa la chini kwa chini kabisa, kwamba Shiro Brown alikuwa na date na Keysha, msanii mwenzake kutokea Next Flavor Music. Sasa baada ya kuona zile kikikiki za Chidi Boy ni vitu kama hivyo, kwamba wanadeti, ikakuwa ni bonge moja la vurugu. Demu kama alikuwa ameshaanza kumuelewa bosi Chidi Boy, lakini mimi nimesikia tu hilo, nimeambiwa hivyo, ukweli wanaojua wenyewe. Lakini nyimbo hii hapa nimepenyezewa za chini chini kwamba amemuimbia Keysha bwana. Watu wanaleta mambo mengi sana bwana. Mimi sijawa na uhakika kwa jambo hili hapa. Lazima labda tutawauliza, tutamtafuta Keysha mwenyewe au tutamtafuta tena Shiro Brown atufafanulie kidogo kuhusiana na nyimbo hii hapa. Lakini nimesikia kwa watu wamelalamika kwamba hii nyimbo kamwimbia msanii mwenzake ambao walikuwa wote kwenye record label moja ya Next Flavor Music, Keysha bwana. Lakini mimi sina uhakika na sijakubaliana na hilo swala bwana. Wewe maoni yako yako wapi? Je, unakubaliana na hilo swala kweli Keysha na Shiro Brown walikuwa natoka kimya kimya au vipi? Na Keysha ndo chanzo cha Shiro Brown kutoka kwenye Next Flavor Music? Hapana, sio kweli. So mimi nimependa sana ngoma hii hapa, ni ngoma kali sana, ni ngoma tam kuli kweli. Ukisikiliza nimependa sana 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 sana. Tusio nafiki, ngoma hii hapa ni kali sana. Ukienda kusikiliza lazima utakuja kukubali. Hongera sana kwake Shiro Brown kwa ngoma yake ya kwanza kabisa kutoa baada ya kutoka kwenye Next Flavor Music. Ni ngoma kali sana, umejitahidi sana, umeupiga mwingi kweli kweli. Kama unavyojua ni mwandishi mzuri sana huyu jamaa Yuleboy Shiro Brown. Ni mwandishi mmoja mzuri sana na anajua sana kuandika, na kama mnavyosikiliza ngoma yake hii hapa, hii jamaa katisha kweli kweli. So mimi nimependa sana aina ya director, amedirect vizuri sana. Nimependa sana location zake ni nzuri sana. Nimependa sana
mashairi ya ngoma hii hapa na melodies. Hongera sana kwake producer na yule boy, umejitahidi sana kwa ngoma hii hapa. Ni ngoma kali sana. So nisije nikamaliza utamu wote kwa kuongea, naenda kwenye YouTube ya Shiro Brown, ukasubscribe na vile vile ukasikiliza ngoma hii hapa, ngoma yake ya kwanza kabisa official video. Ni noma sana, nimeipenda sana hii ngoma. Naenda kwenye YouTube yake ya Shiro Brown ukasikiliza ngoma hii hapa, naamini utakuja kunikubali. Nini maoni yako kuhusu na ngoma hii hapa ya kwake Shiro Brown aliyofanya peke yake official video? Una maoni gani kuhusu na ile ngoma? Ni ngoma kali na nusu. So mwandishi ni Black Weather, sina la ziada. Chao chao.